Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu Muislamu, leo tukumbushane katika madhara ya dhulma. Dhulma ni mbaya, haithu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa namna ambayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema, fima rawa an rabbihi, katika yale aliyopokea kutoka kwa Mola wake mlezi, ambayo hii ni hadithul qudusi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasiyokuwa Qur'an. Allah anasema katika hii hadithi, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi Mola wenu nimeikataza dhulma katika nafsi yangu. Kwa maana mimi mwenyewe nimejikataza, nimeharamisha dhulma, nisiwadhulumu wengine. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya hii dhulma kwenu nyinyi binadamu kwamba liwe ni jambo la haramu, nimeikataza kwangu, na kwenu nyinyi pia ni haramu, msidhulumiane. Fala tadhalamu, akaika nas moja kwa moja qat'iyan, msidhulumiane nyinyi binadamu. Nitakupa kisa kimoja, ubaya wa dhulma. Katika Daulatul Abbasiyya, karne ya pili Hijria, mwishoni mwa karne ya pili Hijria, alikuwepo kijana mmoja alikuwa anaitwa Al-Ma'mun ibn Harun al-Rashid. Ma'mun ibn Harun al-Rashid, baba yake alikuwa ni Khalifa Harun al-Rashid. Wakati wa ukhalifa wa Harun al-Rashid, alimpeleka Ma'mun kwa mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa wa zama zile, apate kumsomesha mwanawe Ma'mun. Lakini masiku yalivyoendelea, Ma'mun kuna siku akaja akapigwa na mwalimu wake yule. Takriban alikuwa Ma'mun ana miaka 6-7, ni mdogo kabisa, kabla al-bulugh, kabla hajafikia umri wa baligh, miaka 6 miaka 7 takriban. Basi Ma'mun akapigwa na mwalimu wake bila ya sababu yoyote. Ma'mun baada ya kuona vile akamuuliza mwalimu wake, kwa nini umenipiga bila sababu yoyote? Mwalimu akamnyamazia kimya. Basi madhatil ayyam, masiku yakapita na miaka ikapita. Ma'mun akaja akawa ni mkubwa sasa, umri ushakuwa ni mkubwa, takriban miaka 20. Sasa miaka 20 baada ya kufika huyu Ma'mun, baba yake ambaye alikuwa ni Khalifa Harun al-Rashid amekufa. Baada ya kufa Harun al-Rashid, akatawazwa nani? Ma'mun kuwa ndio kiongozi na khalifa wakati ule wa zama zile, Daulatul Abbasiyya. Yeye akaendeleza ule uongozi aliouacha baba yake. Wakati yupo katika kiti cha uongozi, bwana Ma'mun akaikumbuka ile siku ambayo aliyopigwa na mwalimu wake pasi na sababu yoyote. Akawaamrisha wanajeshi wake waende wakamwite yule mwalimu wake mbele ya hadhara yake. Wakati ule mwalimu alikuwa tayari umri na yeye ushatajawaz, umri ushakwenda, ni mtu mzima. Basi akahudhurishwa katika hadhara ya Ma'mun. Baada ya kuhudhurishwa katika hadhara ya bwana Ma'mun, bwana Ma'mun akamuuliza mwalimu wake swali moja tu. Akamuuliza, kwa nini ulinipiga ile siku? Kumbe yale mambo yamo katika kichwa na nafsi na moyo wa bwana Ma'mun. Hapa tunaona kwamba ukimdhulumu mtu, hata masiku yakipotea, kiteketea, yakienda, lakini ile reference bado atakuwa nayo, ile tadhkira, kumbukumbu atakuwa nayo bado. Kwa hiyo akamuuliza, kwa nini ulinipiga ile siku bila sababu yoyote? Mwalimu akacheka, lakini kicheko hiki sio furaha, sio kejeli, wala sio dharau, bali kicheko hiki alifurahi kwa ikhlasi kabisa, kwa wema. Kwa nini alifurahi mwalimu? Alifurahi kwa sababu somo alilompa Ma'mun amelidhibiti bwana Ma'mun. Basi mwalimu akamwambia, nilikupiga kwa sababu nilitaka kukufundisha, mtu utakayemdhulumu basi hasahau kutokana na kile ulichomdhulumu. Wewe nilikupiga ulikuwa una umri takriban miaka 6-7, lakini hujasahau mpaka leo tayari ushatawazwa kuwa ni kiongozi wa Daulatul Abbasiyya. Basi hili ndio funzo ambalo nilikupatia kipindi kile. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kwamba siku yoyote utakayokuja kuwa kiongozi, uwe ni mwadilifu, uwe na hekima na busara, usije ukamdhulumu yoyote katika wale ambao unaongoza. Kwa hiyo watukufu wa Islam, somo letu kwamba dhulma haifai, na utakayemdhulumu ni mtu ambaye sio mwenye kusahau katika ile dhulma uliyomdhulumu, hata kama masiku na miaka yatatoweka. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.